Hiyo leo bana aliyotengeza sasa hizi ndio fresh. Afu na huko unaona? Ah, huko hamna shida. Huko sima kanyaganyia utaingiza mguu.
Ora, bosi na huku tunapo tunaweka. Sikia bosi. Mama hapo tunakijua tunaweka hizi pipe na tukafunga hizi nipo. Ambe. Baada bado hajasikia. Sasa hizi zinatofautiana. Ni maana kama nguruwe wa kubwa. Hizi ni kwa kubwa. Kama nguruwe wadogo, hizi ni kwa ndogo. Kwa hiyo tunaangalia nini? Kimo. Tunaandika vipimo ambavyo tuta kila cube at least inafunga tatu. Na maana upande mrefu. Upande mrefu ni huu. Si ndio? Kwa hiyo tukafunga hapa moja, hapa mbili. Hapa tufungi kwa nini? Kwa sababu nguruwe ana tabia kujisaidia upande mmoja. Kwa hiyo tunaacha eneo hili hapa kwa ajili ya yeye kujisaidia na kufanya usafi. Lakini hapa na hapa wanakunywa maji na hapa wanakula chakula. Unasoma? Sasa tunaanza kupima. Ich habe das Gefühl, dass ich das nicht so fischen kann.